Alikiba atakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao watatumbuiza katika tamasha la Azam Festival, tamasha hili ambalo limeandaliwa na klabu ya Azam FC, na hii iko ni mara ya kwanza kabisa tangu kuanzishwa kwa klabu hiyo kufanyika kwa tamasha hili kubwa sana ambalo litakuwa limahususi kabisa katika kutambulisha vitu mbalimbali na wachezaji pia jezi na system mpya ama uongozi mpya wa klabu hiyo ya Azam FC. Na kikubwa ni kwamba kuna mengi ambayo yanazungumzwa kuhusiana na uzinduzi wa tamasha hilo ama sherehe hiyo ambayo itafanyika pale Chamazi. Lakini before that ni kwamba Alikiba atakuwa msanii ambaye atasherehesha watu ambao watahudhuria tamasha hilo pale Chamazi kule Mbagala, Dar es Salaam. Sasa unajiuliza hili tamasha litakuwa vipi, kwa sababu sasa hivi naona vilabu mbalimbali vya ligi kuu Tanzania bara vinatumia wasanii katika kuweza kutimiza ama kusherehesha burudani ama kusherehesha pia tamasha. Tunaona Simba pia wamemtumia Diamond Platinumz, Tundamani, Meja Kunta, lakini pia Tonga Pepeta kuweza kusherehesha katika Simba Day ambayo itafanyika Jumamosi hii pia. So tunasubiri kuona Yanga pia watafanya nini, msanii gani ambaye ataitwa Yanga pale. Na tunafahamu Alikiba ni mshabiki wa Yanga, sasa moja kwa moja ameitwa kule Azam, itakuwa ni pesa ndio imemfanya pia aweze kwenda kule. Tusubiri tuone Yanga itakuwa vipi, kwa sababu bado wasanii wengi na ambao wanashabikia Yanga wasanii wapo. Kwa hiyo mtu kama Bilnaz, mtu kama Yankila, mtu kama Alikiba pia ni watu ambao wanaishabikia Yanga. So tusubiri tuone itakuwa vipi kwenye siku ya wananchi ambayo itafanyika pale, itazinduliwa pale Dodoma na itafanyika pale uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, na tusubiri tuone itakuwa vipi. Lakini kwa Azam FC, Azam Festival, Alikiba atakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao watatumbuiza. Tunasubiri kuona, kwa sababu Alikiba hapa amefululiza kwa show nyingi sana, so ni miongoni pia mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye performance. So tuone itakuwaje, atawasherehesha vipi wanalambalamba kutokea kule Chamazi Dar es Salaam. Na hii ni miongoni mwa story ambayo ina trend sana na imetangazwa rasmi kabisa leo na Alikiba pia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amepost habari hiyo njema kabisa kwa mashabiki pia kuweza kwenda kuhudhuria siku ya Jumapili, ambapo sherehe hiyo itafanyika pale ama festival hiyo itafanyika pale katika uwanja wa Azam, na viingilio vimetajwa tayari na Azam wametangaza kwamba siku hiyo watatambulisha jezi. Nadhani jezi ishatambulishwa, lakini kubwa zaidi pale ambapo wachezaji ambao wamesajiliwa watatambulishwa, uongozi, benchi la ufundi na vitu kama hivyo vitatambulishwa rasmi siku hiyo ya Azam Festival. Azam FC inashiriki ligi kuu Tanzania bara na zinajiandaa vilivyo kabisa kuelekea kwenye msimu mwingine ambapo tutashuhudia makubwa sana, na maandalizi yao kweli yatatosha kwa kuweza kupambana katika msimu ujao ligi kuu Tanzania bara. Tusubiri tuone itakuwa vipi, lakini hiyo ni taarifa njema pia ambao wanafuatilia burudani, wanaifuatilia Azam FC, kwa Alikiba atakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao watatumbuiza katika Azam Festival. Niache comment yako kuhusu na history ambayo inamhusu Alikiba kutumbuiza kwenye tamasha hili kubwa kabisa la Azam FC club ambayo inashiriki ligi kuu Tanzania bara. Kupitia Instagram J Media, subscribe, like pamoja na kucomment. Mimi ni Tofu the Brave.